kama una mpango wa kujenga choo katika eneo lako unaloishi basi fikiria kuhusu ujenzi wa choo cha kisasa kisichojaa choo ambacho kinakuepusha na kuita gari la kunyonya uchafu unatumia gharama kubwa choo kinachotumia eneo dogo sana katika ujenzi wake lakini matumizi yake ni miaka yote utakitumia pasipo kuita gari la kunyonya uchafu tunafahamu watu wengi shida imekuwa kubwa sana ya kuita magari ya kunyonya uchafu kwa sababu choo kimejaa sasa huduma ya ujenzi wa vyoo hivi inafanywa na pmp Company limited ambao wanajenga vyoo vya kisasa visivyojaa na wanapatikana jijini dar es salam kwa simu namba 768 uzuri wa pmp Company limited mkikubaliana unawapigia simu wanakuja kufanya kufanyase kwenye eneo lako wanakuja kuangalia aina ya eneo lilonalo wanakushauri aina ya mashimo wanayotakiwa kuyaweka kulingana na udongo uliopo katika eneo hilo mnaingia bei makubaliano halafu wanakuambia nenda katulie tafuta pesa ambazo tumekubaliana hen wao wanaingia gharama za mfukoni mwao kuanzia hatua ya awali kabisa mpaka wanakamilisha ujenzi wa choo wanapokukabidhi choo hicho basi wewe unawapa gharama ambazo mlikuwa mmekubaliana hii ni aina ya huduma nyingine ya tofauti kabisa ambayo inatolewa na hawa pmp Campan limited uaminifu wao ndio kitu muhimu zaidi wanachokiangalia namba yao ya simu ni 784324t sasa hawa wananipeleka moja kwa moja mashariki ya kati ambapo huko tunaenda kuangalia kile ambacho kinaendelea kwa mara ya kwanza kabisa rais wa irani amezungumza kuhusiana na operesheni ambayo wameifanya pale nchini israel amesema irani haitafuti vita rais wa irani masudi pazishkani amesema kwamba nchi yake haiko baada ya vita akisisitiza kwamba usalama katika eneo la asia magharibi ni usalama wa waislamu wote ezekia amesema hayo jumatano kwamba irani inatafuta amani na utulivu katika eneo hilo akisema hakuna nchi inayoweza kupata maendeleo panapokuwa na vita ametoa maoni yake katika mkutano wa pamoja na uandishi wa habari akiwa na amel wakatal shei tamim bin hamad bin halifa al tani huko doha rais wa irani amewasili hapo mapema jumaa tano katika safari yake ya tatu ya kigeni tangu aingie madarakani mwishoni mwa julai anasema irani sio haipo baada ya vita eian amesema akisisitiza kwamba ni israel ambayo inailazimisha irani kuchukua hatua za kivita ameeleza kwamba irani ilionyesha kujizuia ili amani irejeshwe kufuatia mauaji ya israel dhidi ya kiongozi wa kisiasa wa hamas ismail hanie tarehe 31 julai mjini teheran ambapo alihudhuria uzinduzi wa au alihudhuria kuapishwa kwa rais huyo uh, peesian siku moja kabla baada ya kusimamisha mauaji ya watu huko gaza pamoja na libanon utawala wa israel ulizidisha mashambulizi yake wakati ambapo iran ilionyesha kujizuia rais pezeshian amesema na kusisitiza kwamba jamhuri ya kiislamu ililazimika kujibu alikuwa akizungumza kuhusiana na kurusha kwa uh, irani makombora yasiyopungua mia mbili ambapo alirusha katika maeneo ambapo kuna jeshi la israel pamoja na maeneo ya usalama ya kule israel mnamo oktoba mosi ilikuwa ni majibu ya mauaji ya hania pamoja na kiongozi wa hezbollah ya lebanon saidi hasani nasrala ambaye alipoteza maisha katika shambulio la anga la israel kule beiruti mnamo septemba ishirini na anasema iwapo israel inataka kulipiza kisasi irani itatoa jibu kali zaidi na hiyo ndiyo jamhuri ya, ya kiislamu inavyojitolea malengo mabaya ya utawala wa kizayuni ni kuzusha ukosefu wa usalama na kupanua mgogoro katika maeneo tunapaswa kuzuia mgogoro huo rais wa irani aliendelea kusema ambapo amezitaka marekani na ulaya kuitaka israel iache kuwa watu na kusababisha ukosefu wa usalama katika eneo hili amel wa katal amesisitiza kwamba nchi yake inayunga mkono kuzorota na kulinda amani na usalama katika eneo hilo licha ya juhudi zinazofanywa na katal za kudhoofisha hali ya mambo israel imezidisha mashambulizi yake na kuutaka utawala huo usitishe vita vyake vya kikatili dhidi ya gaza ukingo wa magharibi ambao unakaliwa kimabavu lakini pia wasitishe mapigano kule lebanon wakati huo wa amesisitiza kwamba katal itaendeleza juhudi zake za upatanishi zinazolenga kumaliza vita vya gaza na kuwaachilia mateka wa israel wanaoshikiliwa katika ardhi ya palestina She tamim pia ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia kukomesha mivutano katika asia magharibi na kuitaka israel isitishe uvamizi wake nchini gaza kabla ya mkutano wa waandishi wa habari rais wa iran pamoja na amir wa katal walifanya mazungumzo kuhusu uhusiano kati ya nchi hizo mbili pamoja na maendeleo katika eneo hilo maafisa wakuu wawili wamesifu uhusiano kati ya nchi zao na wameonyesha nia ya kupanua zaidi ushirikiano katika mataifa hayo makubwa mawili wakisema wao wako tayari kwa lolote lile ifahamike operesheni hiyo ambayo waliipa jina la True 2, inaonyesha sehemu ndogo ya uwezo wa kiulinzi wa pale iran hii ni taarifa ambayo imetolewa na watu wenyewe wa iran katika taarifa walioitoa wa jumatano wizara ya ulinzi ya iran imesema kwamba shambulio la kombora la kulipiza kisasi lililolenga vituo vya kijeshi vya israel katika maeneo yanayokaliwa kwamba bavu mnamo oktoba moja imeonyesha sehemu ndogo tu ya uwezo wa kiulinzi wa irani makosa yoyote ya utawala wa kizayuni wa jinai na wafadhili wake bila shaka yataisababishia irani kuleta vifaa pamoja na silaha ambazo zitakuwa ni hatari zaidi na zitakuwa ni pigo chungu zaidi kwa eneo la israel na utawala wa kizayuni katika majibu yajayo jumanne jioni rani ilijibu mauaji ya israel dhidi ya mkuu wa ofisi ya kisiasa ya hamas katibu mkuu wa Hezbollah pamoja na jenerali wa irgc abbas nilfolshan kwa kurusha makombora zaidi ya 200 ya balestic kuelekea katika kambi za jeshi na kijasusi za utawala wa kizayuni katika eneo lote ambalo linakaliwa kimabavu katika maeneo ya palestina kwa hiyo hizi uh, wao watu wa um, iran wanasema pamoja na kwamba dunia inasema iran imefanya mashambulizi makali zaidi lakini wao watu wa iran wanasema yani hiyo ni tu wakitaka wao wana uwezo wa kufanya mashambulizi makali zaidi ambayo yanaweza yakawa ni hatari katika taifa la israel pamoja na washirika wake wa kimagharibi ambao ndio wamekuwa wakiipa kiburi hiyo israel kufanya mashambulizi kwenye maeneo hayo na hasira za israel tumeona zimeelekezwa kule siria ambapo wamefanya mashambulizi kule siria wamefanya mashambulizi uh, madogo kule uh, lebanon kusini pamoja na maeneo mengine sasa tumeona marekani imekuwa ikitoa matamko kadhaa kulaani mashambulizi ambayo yamefanywa na iran pamoja na washirika wa iran akiwemo urusi china pamoja na maeneo mengine sasa marekani imeitaja urusi iran pamoja na china kuwa ni tishio kubwa zaidi kwa hivi sasa la uchaguzi nchini marekani idara ya usalama wa ndani ya marekani dhs imesema urusi iran na china ni vitisho muhimu zaidi katika miundo mbinu muhimu na taasisi za kidemokrasia nchini marekani hususan uchaguzi ujao wa rais ripoti hiyo inakuja mwezi mmoja baada ya marekani kutangaza kukabiliana na vyombo vya habari vya urusi kutokana na madai ya kuingilia uchaguzi ifahamike marekani ambao wana uadui mkubwa zaidi na urusi china na iran wamesema kwamba wao wanataka kuzuia mbinu ambazo zinaweza zikawa ni za kuharibu shughuli za uchaguzi ikiwa ni pamoja na kutumia ai kwa maana ya artificial intelligence ambazo zimekuwa zikitumika kuandaa taarifa pamoja na video mjongeo ambazo zimekuwa zikieneza habari potofu hii ni kauli ambayo imezungumzwa na hao watu wa marekani urusi inalenga kuchagiza matokeo ya uchaguzi kudhofisha uadilifu katika uchaguzi na kuongeza mpasuko wa ndani huku wakitumia mbinu mbalimbali kuimarisha ujumbe wake na kutoa uh, taarifa ambazo sio za kweli irani wakati huo huo inaona uchaguzi wa mwaka huu kuwa ni muhimu sana kwa maslahi yake na usalama wa taifa hilo la e, irani wanasema marekani imesalia mwezi mmoja kabla ya uchaguzi wa rais ambapo rais wa zamani donald trump anakabiliana na makamu wa rais kamala haris kampeni hiyo imekumbwa na misukosuko ikiwa ni pamoja na majaribio ya kumuua lakini pia kujiondoka rais joe biden na madai ya kuingiliwa uchaguzi na mataifa ya kigeni washirika wa iran wameshtakiwa kwa madai ya kudukua barua pepe zinazohusiana na kampeni ya trump ripoti ya dhs imesema kwamba ujasusi wa marekani unauhakika kwamba iran imejaribu kuwafikia watu ambao wanafungamana na kampeni ya pande zote mbili lakini bado wanaendelea kulalamika wanasema hivi iran wakati huo inaona uchaguzi wa mwaka huu ndio uchaguzi pekee ambao ni muhimu marekani imesalia mwezi mmoja kabla ya huo uchaguzi kufanyika na changamoto kubwa ambayo wanakutana nayo hao ni kwamba wenyewe wanashindwa kujiamini marekani mnamo septemba nne pia ina tarajio iliwaidhinisha ili watu ambao uh, yani vyombo vya habari ambavyo wao wanasema vinaeneza vinaendeza propaganda ikiwemo uh, ile rt lakini pia uh, ilikamata vikosi thelathini na mbili vya mtandao ambavyo wanasema vinahusika na kampeni za kipropaganda za urusi kwa madai kwamba vyombo hivyo vinajaribu kuingilia uchaguzi wa pale nchini marekani hapo awali urusi ilishutumiwa kwa kutumia watu wa kule urusi wamesema ni la kulipuuza halina maana yeyote ile lakini pia nilikuwa naona taarifa ambazo zimetolewa na a, waziri mkuu wa israel bwana benjamin netanyahu ambaye aliposti chapisho mara baada ya kupokea a, mashambulizi kutoka kule iran aliandika maneno haya napenda kutumia kutuma rambirambi rambi zangu kutoka ndani ya moyo wangu pamoja na familia za mashujaa wetu ambao wamefariki kule lebanon mfahamu kwamba kule lebanon kuna wanajeshi kibao wa marekani pamoja na israel ambao wamefariki dunia anasema jina litadumu na damu yao kumbukumbu kumbu yao ibarikiwe tuko katika vita kali dhidi ya mhimili mwovu wa iran unaotaka kutuangamiza hii haitatokea kwa sababu tutasimama pamoja na kwa msaada wa mungu na tutashinda pamoja tutarudisha waliotekwa nyara huko kusini tutawarudisha wakazi wetu wa kaskazini tutahakikisha umilele wa israel unaendelea kudumu hii ni kauli ya mia au wanajeshi waliofariki dunia ni kaptein eitan isaaki oster kaptein harel etinja kaptein itai ariel giant sergent daraja la kwanza noam barzley sergent daraja la kwanza manzuri lakini pia sergent daraja la kwanza nazaro itkin sergent wa wafanyakazi almken teref pamoja na saji ndio wafanyakazi idol broe wote walifariki dunia wakati wakipambana na hezbolah kusini mwa lebanon kwa hiyo hao walifariki dunia na huko ni kwamba wamepata kipigo kidogo ambacho kimewafanya mpaka wao wenyewe wakaona sasa warudi wa, wa kidogo nyuma ili waende kujipanga zaidi kwa hiyo hizi habari zinaendelea kutokea katika maeneo mbalimbali kwenye kila kona ya dunia tuna kila sababu ya kuendelea kuzitafuta usisahau kusubscribe like na kubonyeza alama ya kengele asante